Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, karibu katika taarifa zetu. Jaji wa mahakama ya rufani Imana Laibuta, ambaye ni jaji wa kwanza mwenye matatizo ya kuona, ametoa wito wa ujumuishwaji na usawa kwa watu wenye mahitaji maalum nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa kimkakati wa taasisi ya elimu maalum, Laibuta alifafanua changamoto mbalimbali zinazokabili ulimwengu wa kisheria wa watu wenye mahitaji maalum, na akaiomba serikali kusaidia katika kuhakikisha upatikanaji kwa urahisi na gharama nafuu ya vifaa vya kuwasaidia pamoja na teknolojia. Siku mbili za maonyesho na utoaji mafunzo ya taasisi ya kushughulikia elimu maalum ya mwaka 2024 kilibeba wito jumuishaji na usawa kwa watu wenye mahitaji maalum. Imana Laibuta, ambaye ni jaji wa mahakama ya rufaa na vilevile jaji wa kwanza mwenye matatizo ya kuona nchini, alisema kuwa imekuwa changamoto kwa watu wenye mahitaji maalum. Sometimes I walk around with my assistant Bernard and all that people see is, hey, this blind man, and in some buildings we are stopped, hey, where unapeleka huyu wapi? Usually I just say, no, he is not taking me, he is assisting me to get to an office up here. Inclusive technology spells success to those of us who have special needs. Huku akitoa pongezi kwa hatua ambazo zimechukuliwa katika swala la ujumuishaji nchini, Laibuta pamoja na washikadau wengine walitoa wito kwa upatikanaji wa vifaa vya kuwasaidia pamoja na teknolojia kwa watu wenye mahitaji maalum. In every technology that we are doing as government to try and push to ensure that all these standards are met by ensuring that you provide technology that is accessible to everyone. So far about 21 systems have been made accessible. It allows us, without needing scale, to go down to a market segment of one. With AI, a lot of the speech generation is European or American. That doesn't work for our Kenyan children because most of them will speak with accents. So equating assistive technology with language needs to be one of the things that we push. So when we talk about assistive technology, we're talking about equipment, but we're also talking about the services that go along with that equipment. We often ignore the invisible disability. So imagine going to school and not being able to express how you feel to a teacher, because there is no way to be able to vocalize it. The government will be releasing support for autism and therapy services. This is what is on the pipeline. When parents had a conference here, they raised that issue and the government is responding. Mafunzo haya ya siku mbili pia yalitumiwa kuhimiza wazazi wa watoto wenye mahitaji maalum kuwahamasisha pamoja na kuchochea uwezo wao, kwa kuwa mara nyingi wao hutengwa na jamii. Sarafina Robi, Darubini.